wametusaidia kufanya hili shauri kwa wakati zaidi. Kwa hata ambayo imefanyika uchaguzi kwa wakati imefutwa, natamani Watanzania wengi wapande ipata kwa wakati kama boksi la kula. Kwa hiyo tunashukuru kama gombea, lakini sikiliza waidi wa Tanzania tunazali hoja mbili za msingi, tutawaletea kusikilizwa gombea kama imesisitiza kama ni haki ya msingi, tutawaletea mawakili, lakini pia wanaomsisitiza kwamba mamlaka ambazo zitoa maamuzi mbalimbali lazima waletea gombea mwenye sifa ambaye wao haipokea. Lakini Dodoma tumepokea uamuzi wa jaji kwamba ile rufaa ambayo ilikuwa rais wa chama chetu ambayo ilikuwa inamkosesha sifa Mwabukusi kuendelea kugombea uchaguzi wa TLS. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwamba Mwabukusi sasa ameenda kwenye boksi. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa haya yote aliyojiri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mahakama, namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wote ambao hawakukata tamaa, waliendelea kupiga kelele dhidi ya dhuluma, kwa sababu niliondolewa kwa dhuluma, kwa uonevu na kwa ubabe, vitendo ambavyo wakati nikifanyiwa sikuamini kwamba wale wanaonifanyia ni mawakili wangu. Na kwa umri waliokuwa nao mshukuru Mungu na vitendo walivyokuwa wakinifanyia, nachukua nafasi vitendo ambavyo kwa kweli kwa haya yote aliyojiri. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wangu, haki ipo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mahakama, nashukuru mawakili wangu walifanya kazi usiku na mchana wote ambao lakini kipekee vile tamaa waliendelea kupiga kelele. Sema siku ya kwanza kwamba kwa sababu niliondolewa kwa vyote vile itakavyokuwa uonevu, mahakama imetusikiza kwa haraka sana ambavyo wakati natia changamoto kwa kuzingatia muda wale wanaonifanyia uamuzi. Tumepata tuliahidiwa leo saa 3 kwa umma wote ni mashahidi saa 3 kamili uamuzi unaanza. Vitendo walivyokuwa wakifanyia ni jambo ambalo linanitia moyo. Mimi nachotaka kuambia mawakili, lakini nilijua haki ipo. Mimi ni simba. Nashukuru mawakili wangu walifanya kazi usiku na mchana. Lakini kipekee vile vile kama alivyosema wakili wangu nitakayeongoza sema siku ya kwanza kundi la Simba kwa vile vile Tanzania wataanza kufanya mahakama imetusikiza kwa haraka sana. Wa chama cha mawakili changamoto kwa kuzingatia muda na uamuzi tumepata. Tunaposema kusikia uzito wa TLS maana yake saa 3 kamili uamuzi unawajibu kwa wananchi kusomwa. TLS inawajibu ni jambo ambalo serikali, TLS inataka kuamea mawakili, TLS inawajibu kwa utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka katika mihimili ya dola. TLS sio mchezaji katika kuongoza maji katika swala la Simba na Watanzania wataanza za ulinzi na washambuliaji wa mawakili wa Tanganyika kuifanya nchi yetu ishamiri kiuchumi. Tunaposema kusikia uzito wa TLS hasa nchi yetu, TLS inawajibu kwa wananchi, TLS inawaahidi wa chama wa serikali, TLS inawajibu kwa memba, TLS inawajibu kwa utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka katika mihimili ya dola. TLS sio mchezaji katika swala, sio mtazamaji katika swala la utawala bora. Ndio mimi na wenyewe anayeunganisha ulinzi na kusema relevancy. Nataka maelezo ya mawakili katika taifa letu. Kwa sababu mawakili wamegawanywa kwa siasa. Kuna lawyer, kuna public bar, kuna waahidi wa chama wa huku ni kujaribu kuondoa ulinzi wa mawakili ili tuteteze focus katika kulinda taifa letu hukombozi toka mbinguni. Jeshi linalo linda taifa kwa uvamizi wa makaratasi na strategy na uvamizi wa kisera kisheria. Tuna majeshi ya polisi na majeshi ya ulinzi kwa wananchi. Haya anafanya. Kwa nini ninaposema relevant ninataka kazi kwa relevance ya mawakili katika kuona TLS yenye kwa hizi mawakili wamegawanywa kwa imara. Kuna senior na vamizi, kuna young lawyer, kuna public bar, kuna private bar. Wote waongoza wa Tanzania kujua umoja wa mawakili ili tupoteze focus katika kulinda sera mbalimbali za kimataifa. Mawakili ni jeshi linalolinda taifa. Ninakwenda kwa uvamizi wa makaratasi na wataniunga na uvamizi wa kisera na sheria. Tuna majeshi ya polisi, tuna majeshi ya watu wa kufikiri TLS ni sera inafanya kazi kwa kwenda kama kajikwa inafanya kazi kwa ramu na kusoma. Going there tunakuwa na TLS ya Tanzania tuombe inakuwa TLS mara ndio zinazamiwa ya Kitanganyika wajibu ambao uko kwenye resistance ambao tunaongoza wa Tanzania kujua serikali tukishauri jamii katiba ya kimataifa na sera mbalimbali za kimataifa lazima kwa kuhakikisha kwamba member welfare zinaangaliwa. Kama ni priority yangu na watamimi sina na kulipa mtu wa mtu azimati DC na sera gani? Mimi naitwa section 4. Watu wafikiri TLS ni sehemu ya kwenda kama hayo hivi na kutafuta mambo. Uende there to everybody feels Tanzania tu chama cha wanasheria katika nchi. Ndio taasisi ya pili kwamba tutanganyika kwa sababu hatuwezi kupanga mipango yote kabla ya kuangalia tunaweza tukashauri sheria. Lazima tuhakikishe security ishauri jamii, usalama ni na majukumu mengi hiki lakini heshima kuhakikisha kwamba wale wanaangaliwa. Hii ndio jambo la uriki yangu. Kwa hiyo mimi sina sera sasa tunapokea maombi na sera gani? Mimi naitwa section 4. Vijana wanaapishwa I'll make it real with the fire vya kufanya make everybody feel kwamba tunachama wanasheria katika nchi. Jambo la pili ni kwamba tunakwenda anasema hatuwezi kuenda mipango yoyote kama sasa unatupokanyaga. Wanaangalia tuhakikishe security, tuhakikishie mawakili vijana. Usalama, msimwinzi wa mwenye meno ya plastiki. Heshima ya Dodoma nenda vote mawakili office. Hili ndio jambo la pili tutakwenda kufanya kukufanya chama cha mfano. Usasi apishwa apokea malalamiko pale kwamba na wale wanaovijana wanaowakili ni punching bag yao. Wanataka kuonyesha kwamba mtu hawezi kuwa bingwa kwa kifaa cha wakili ni muhuri. Huyu kamishna kuwepo na wakati wa kupiga apigi dole gumba hapa anagonga tutaruhusu wakati sasa unapita ili kunyanyasa wanahangaika. Mimi nataka niwahakikishie mawakili vijana lock up wakili anakamatwa kama mwenye meno ya plastiki kwa sababu tu kaunganishwa na uhalifu wa nenda vote me in office ili muone nini tutakwenda kufanya kazi sana chama cha mtu akiapisha atoshi haina thamani yoyote ni ndogo kabisa itoshi hata na wale wanaofikiri kwamba mawakili ni punching bag yao angalia kanuni zinazoeleza malipo ya mawakili kwa kukwepa ngumi tu kuna wakati wa kukwepa na wakati wa kupiga lakini hatutaruhusu tunaonekana wakati wote mawakili kunyanyasika katika hakuna mambo ya corporate hakuna mambo ukienda lokapu wakili anakamatwa kama mhalifu tusipo kwa sababu tunaangalizwa na uhalifu wa mali yetu nobody is safe. Kwa hiyo kitu ninachokiona mawakili wote kwa sasa ni ingia watu walikuwa wanauliza wenyewe itosha haina thamani kuambia yeye ndio rekodi zangu bisitaibuka leo kwa wakati sehemu yote nilipotakiwa kutoa angalia kanuni zinazoongoza malipo ya mawakili yangu kwa ajili ya taaluma yangu nilikuwepo popote palipokuwa na dhuluma nilifika nikatia mguu lakini kwa sasa nataka kuachana na shati nifanye ifanye kazi hii kama corporate na mambo ya litigant na hili linawezekana tusipokuwa na mawakili katika taaluma yetu ya badala mawakili wazee. Kwa hiyo kitu ninachowaambia mawakili wote kwamba sasa nimeingia nimesikia wengine walikuwa wanauliza tunakwenda muda mchache nataka kuanzia wapitie rekodi zangu nataka kutoka chama chetu hichi ni chama cha wote sio cha wazee wakili vijana au kusimama kwa ajili ya ni mwanachama kwa ajili ya taaluma yangu ya 40 iliyopita na mwanachama na dhuluma nimesema ulikatia mguu kwa sasa nataka kuacha nini ili tuifanye lazima tuwe nafanya kazi hii kama taasisi kama mtazi vijana ni wengi ndio wenye chama linawezekana wakiendeshe kwa mawakili kwa iwapiga kura mawakili wazee vizuri watakatibu vizuri doya huyu ndio msikia wengine anasema tunakwenda kugombea kwamba tunashirikiana na vijana wanataka kutoa chama chetu hichi ni chama cha wote sio cha wazee wengine wanawaambia Tanzania for the first time wanachama taasisi inayoingia miaka 40 iliyopita taasisi tutaweka viwani na sababu ya akaunti zetu za pesa hakuna kuficha kama unaweza michango ya watu lazima tuwe na fanya wote unaoingia kama mabaliano ya ni wengi ndio wenye cha uwepo wa kuendesha wa Tanzania wote make it relevant that's nothing huyu ndio Mwabukusi atakayekwenda kufanya uongozi wangu kuona kwamba tunashirikiana na GC kama kuna mkataba ulisainiwa au utakaosainiwa jambo lingine linaonyesha Tanzania for the first kila mmoja aonyesha taasisi inayowajibika kitachokutwa taasisi yetu tutaweka vioo mpaka kwenye akaunti zetu za pesa hakuna kuficha kama anataka michango yake mkataba wote unaoingia makubaliano yoyote unaoingia yatawekwa wazi kwa umma wa Tanzania wote TLS taasisi ya Tanzania haijaunda dhuluma hii nothing under the carpet toka awali TLS haijaunga mkono dhuluma hii kama kuna mkataba ulisainiwa andaliwa na genge la watu watatu kwenye kioo kwa sababu zao mmoja ajue nia zao mpaka kesho ambazo leo tuandee basi Mungu amewaaibisha na mahakama imewaaibisha. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema lakini sio kwa umuhimu wake. Kwa hiyo naomba niliweke vizuri wote mwe wa Tanzania wote TLS against Mwabukusi zidi ya dhuluma. Lakini ni wajibu ni mbele TLS kweli kwa sababu wale watu walikuwa wakifanyia kinyume cha sheria wako chini ya mwamvuli wa dhuluma hii kuwajibisha. Kwa hiyo dhuluma hii inaandaliwa na genge la watu wachache na mahakama imefanya haki na nia nzuri ambazo zilisha kwamba malalama yamewaibisha na mahakama imewaibisha. Wale watu hawana mamlaka wakitwalia na kujipa mamlaka. Naomba niliweke vizuri kwamba hawana mamlaka, tutawazidiki kwa hoja walitunyima haki, lakini ni wajibu niilete TLS hapa wakapitisha maamuzi pale mmoja alikuwa akilifanyia wengi kinyume cha sheria, hata kwa kuchini ya maamuzi wa TLS. Nilienda kwa maazili maana nilienda TLS haina mahakama ya kwata, walikuwa wanajibisha. Kwa hiyo nilikuja mahakamani na ninamshukuru mheshimiwa jaji mahakama ndio nikapata haki. Kwa hiyo nimezungumza na kuthibitisha kwamba malalamiko yangu ni sahihi. Lazima moja ya kazi watu hawana mamlaka walijitolea na kujipa mamlaka akaunta kujua kwamba hawana mamlaka, tutawadhibiti kwa hoja walitunyima haki wazi mapato yetu, akautabitisha maamuzi upande mmoja. Accountability ya pili na wengi mtakubali process zote qualitative na quantitative. Nilienda kibabe ndio maana niliharaka hatutawaruhusu tena kusimamia chaguzi zinazofuatilia ni dhihaka. Nilipotoa ultimatum ndio nikapata kashfa kwa maelezo wazi kwamba leo tumekuja sisi maamuru tunaotarajia tuwasaidie wengine, kwamba leo tumekuja kusaidiwa kwa kazi tutakazofanya, kwa sababu genge la watu wachache. Kwa hiyo tutaweka accountability kazi inakuja kama tunavyotumia kwa kushirikiana na DC na wanachama wenzangu wazi mapato yetu na credit ambao watu wakora watapitisha ni mambo yao ambayo hayaendani na qualitative na quantitative kiwakili. Vibaka mtu mwingine kutaka kusimamia chaguzi za namna hii ni kuhakikisha tutakuwa na taasisi ambayo ni member center kwa mawakili. Yaani tumekuja sisi mawakili tunatarajiwa tuwasaidie wengine na tumekuja kusaidiwa hapa. Endelea kila siku kwa sababu genge la watu wachache tutaweka checking crisis checking mechanism uwajibikaji kushirikiana na DC na wanachama wenzangu, tuweke mfumo bora na clear ambao watu wakora watapitisha mambo yao ambayo hayaendani na maadili ya kiwakili yatahakikishwa. Vibao lingine kwenye accountability kulingana na strategic plan kuhakikisha tunakuwa na taasisi ambayo ni nzuri, nimetaka kuiona ila yaani sio taasisi ambayo watu wanachanga mchango huyu anafanya nini na uelewi ni kitu gani kina kuifanya hiyo reality. Kila siku mtu analia crisis, analia financial crisis, analia uwajibikaji mwingine. Kwa tunataka tuweke mfumo mzuri msukumo kwa sababu wa kiutendaji ulio wazi wenye kuwajibika ambao masuala yote yanakuwa ni official relationship. Yaani kila member akiona ile yatahakikishwa vipaumbele vinawekwa kulingana na strategic plan ya chama chetu, lakini chama chetu kina strategic plan na uzuri nimebahatika kuiona, ila wenzangu tukiingia tukae tujaribu kuipunguza ambayo kuifanya iwe more reality. Kwa hiyo ninachojitahidi au nitakachokifanya na wenzangu baadhi inashindwa kupata strategic kupata msukumo, kwa sababu ili reflect mahitaji kutoka kwa halisi members ya msingi inakuwa artificial relationship. Yaani kila member akiona lakini ni sisi tunapodai ushindi wa kwanza. Nataka kuambia wananchi, nataka kuambia lakini kuwaomba wote wa TLS pata ile waliokuwa wanataka kuahirisha safari zao tusiende Dodoma kutoka TLS, kumbukeni bila kuwepo Dodoma ambayo mimi siwezi kupita popote. Kwa hiyo tunachojitahidi ili niweze kuchaguliwa lazima wenzangu baada ya kupita tutairimaza kuahidi tutakuwa na TLS ambayo itakuwa relevant to the society, relevant to the member of the public ya msingi kwanza to the chama chetu, relevant to mawakili. Lakini ambao mwisho wa shindi wa Tanzania, nataka kuambia wananchi la nataka kuambia vijana wetu waombe wapige mkoa wote wa TLS na kalamu waliokuwa kitaka kuahirisha safari zao tusiende Dodoma, kumbukeni bila wewe kwenye chama Dodoma, lakini ni ushindi wa kuheshimu sheria niweze. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mawakili vijana na waasa vijana wote nchi nzima ambao sisi ndio wapiga kura maarufu society, ambao sisi kila mwaka tumekuwa tunatumika, lakini baada ya uchaguzi mambo ambayo tunaahidiwa hayatokei. Wale wote ambao mmekuwa mkidai uwajibikaji kwenye chama chetu, mawakili vijana wote ambao wamekuwa wakidai kwamba chama kimepoteza relevance, tukutane Dodoma turudishe heshima ya chama chetu. Ni ushindi, turudishe heshima ya section 4 ambayo chama chetu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mawakili vijana na waasa vijana wote Boniface Ajisile Kanjunjumere Mwabukusi, asante sana, sisi kila mwaka tumekuwa tukitumika, lakini baada ya uchaguzi mambo ambayo tunaahidiwa hayatokei. Wale wote ambao mmekuwa mkidai uwajibikaji kwenye chama chetu, mawakili vijana mawakili vijana wote ambao wamekuwa wakidai kwamba chama kimepoteza relevance, tukutane Dodoma, turudishe heshima ya chama chetu, turudishe heshima ya section 4 ambayo chama chetu kinasema. Na mtu sahihi wa kuirudisha hiyo heshima ni Boniface Ajisile Kanjunjumere Mwabukusi. Asante sana. Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Je, unatambua kuwa Saint Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii. Shule za Saint Dominic Savio na Kaglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa. Zinawatangazia nafasi ya kujiunga nasi kwa mwaka wa masomo 2024 katika matawi ya shule zetu zote, kuanzia nafasi ya kids daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote 4 ya shule za Saint Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa basi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu tunapokea wanafunzi